kwa sababu mimi nilikuwa najua, lakini nasema manake Waswahili usema ati ukweli ikidhihiri, uongo ujitenga. Sawa sawa. Sasa tuko pamoja hapa. Yale yote ilipita, Kenya mpaka iendelee mbele. Sasa juzi umeongea sana hapa juu ya mambo ya Gen Z. Gen Z ni wa Kenya kama sisi. Unajua mwaka jana sisi ndio tulikuwa kwa barabara. Yale maneno tulikuwa tunaongea juu yake ndio Gen Z wametaja. Hakuna kitu tofauti. Gen Z si wazimu, msilaumu Gen Z. Gen Z ni wazalendo wa Kenya wanaongea ukweli. Yale walisema, maneno ya kwanza, gharama ya maisha imepanda sana. Gharama ya maisha imekuwa juu zaidi. Sasa punda amechoka. Ametuka mzigo mpaka punda sasa hawezi kutembea, ameanguka. Sio. Pili, wakangaji mambo ukosefu ya kazi kwa vijana. Jana wengi wamesoma, wana masheti ya masomo, wanatafuta kazi, hakuna kazi. Wako tu pale. Kazi ya chokora ndio unafanya. Tatu, wakangaji mambo ya ufisadi. Ufisadi imezidi. Jamaa anaweka pale membamba kama sindano. Lakini baada ya miezi tatu nne hivi amefura kama kupe. Unajua saile kupe saile nadunga ng'ombe ili membamba sana. Lakini anafyonza damu ya ng'ombe mpaka anaanza kufurafura mpaka anakuwa kama mpira. Sasa nasema hao jamaa juzi jamaa alikuwa ana chochote, leo amefura sana. Ameangalia hata viatu ya Sudi. Sudi anavaa viatu aina gani? Amevaa saa aina gani? Na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo ilikuwa ya pili, ya tatu. Ya nne wakaongea juu ya mambo ya ukabila. Ubaguzi ya kikabila. Ati kama wewe kijana umesoma na uko na karatasi, sio unaajiri watu mpaka uwe kabila hii. Inategemea yule mtu ambaye anachukua watu. Kama ni kabila yako, una hakika utapata. Lakini kama ni sio kabila yako, hupati. Anataka tu kabila yake. Hii vile vile ni shida ambayo Gen Z walikuwa wanaongea juu yake. Alafu sasa ukitoka hapo, kuna mambo hii madeni ambayo iko mzito zaidi. Alafu vile vile iko chini ya mgongo ya punda. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka kuwe na majadiliano kati ya Wakenya. Haya ni shida ambayo imekumba taifa zetu, ambayo nataka tuketi chini tuongee kama Wakenya ili tujue tutatotua hii shida namna gani. Sasa mimi niliongea na William. William ni mtu yangu. Sisi tulikuwa na wangu. Mudavadi alikuwa hapa. Ruto alikuwa hapa. Uhuru alikuwa hapa. Uhuru na Mudavadi walikuwa naibu wangu kama waziri mkuu. Unajua mna hiyo. Alafu William akawa pale. Mimi nikaweka yeye waziri wa kilimo. Sivyo? Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi tafuta bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika siji nini, Raila na Ruto handshake. Hakuna handshake. Hakuna handshake. Kiali tulisema, mimi niliongea na Ruto nikamwambia, shida iko hapa. Hawa watu yako ambao wameweka pale,
hawajafanya kazi vile wananchi wanataka. Wananchi wameudhika, ninaona haya sasa vijana wamejitokeza. Na vijana wakaniambia, mimi we baba, kaa nyumbani. Usitoke, umefanya ya kutosha, wache sisi tuendelee. Sasa hawa vijana siwa ndo wazimu. Nataka hii maneno yatutuliwe. Hawa watu ambao wameweka pale yote, hawajafanya kazi sawa sawa. Ndio sababu hasira iko mingi namna hii. Na tena hawa askari yako wanatumia nguvu zaidi. Wanapiga watu risasi, watu ambao hawana silaha. Watu wanafanya majeraha namna hii. Kuna wengi wako kwa hospitali na kadhalika. Hiyo inazidi kuleta hasira zaidi. Sasa askari wache mambo ya kutumia risasi. Msuri ya kwamba watu waketi chini na waongee. Akasikia inabi mimi hii cabinet nitatoa. Nitawapeleka nyumbani. Kasema hata hawa makatibu ambao wako pale wako chafu yote. Usafishi wote. Ili tukue na mwanzo mpya. Lakini mzuri zaidi watu wawe na ile mkongamano ambayo tulikuwa nayo huko mbele. Kuna mambo mengi ambayo hayakusuluhishwa. Nataka tupate nafasi ya kusuluhisha hayo maneno yote kama tuko na kikao. Sababu mimi nilikuwa naongea juu ya mambo national dialogue au national convention ya kuleta Wakenya wote pamoja waongee na walipe mambo haya yote. Mkenya ni Mkenya. Mkale ni Mkenya. Mkamba ni Mkenya. Mkikuyu ni Mkenya. Msomali ni Mkenya. Mkuria ni Mkenya. Mluhya ni Mkenya. Mjikenda ni Mkenya. Hata Mjaluo ni Mkenya. Kwa hivyo kila Mkenya ni Mkenya. Usibague mwenzako. Kama mwenzako ana shida, msaidie. Kama utaweza kusaidia, msaidie. Lakini kama kuna nafasi, usibague Mkenya. Ati oh, huyu mimi niko pale, Mjaluo ni mimi naangalia peke yake. Hapana. Hiyo mimi sisaidii Kenya. Sisaidii Kenya. Niangalie wa Kenya wote kama kitu kimoja. Hiyo ndio Kenya inaweza kuendelea mbele.